viongozi wetu wa dini kwamba tunapotoka hapa tuendelee kupeleka salamu za kuiombea nchi yetu na kuombea viongozi wetu, kwani tukifanya hivyo tutakuwa tumelisaidia sana taifa letu, na Mwenyezi Mungu anakubali maombi ya watu wanaoomba, na hasa maombi yale yakiwa yanaomba kwa unyenyekevu mkubwa na kwa imani kubwa. Maandiko yote yamesema, Mwenyezi Mungu anasema niombeeni na nitakupeni. Na kwa hakika maombi haya Mwenyezi Mungu amekuwa akitukubalia, na ndio maana Tanzania imekuwa ni nchi moja kati ya nchi chache ambazo zina amani ya kupigiwa mfano. Mheshimiwa, dua inasababisha kupata mafanikio makubwa. Na yoyote ambaye anaomba, hata katika hali ya kawaida, hakuna mtu ambaye anaomba ambaye hana matumaini ya kukubaliwa. Hatutakiwi sisi kama waumini kwamba unaenda kuomba ukiamini kwamba hukubaliwi. Huo si uumini ambao unakubalika katika dini zote. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi wa Tanzania, maombi haya hatukuomba kwa mtu, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu wetu mtukufu. Na Mwenyezi Mungu ana kadari yake, na Mwenyezi Mungu anapenda waja wake. Na siku zote tunaelekezwa, unapofikiria jambo usifikirie jambo baya, unapofikiria jambo fikiria jambo jema, na ukifikiria jema na Mwenyezi Mungu atakulipa wema. Wako ambao walifanya kazi hii ya kuunganisha nchi zetu hizi, walifanya mema, na sote tunaposimama tunaeleza mema ambayo wameyafanya. Nadhani sisi vijana wa sasa tunalo deni kwa Watanzania kuhakikisha tunasimamia, tunaulinda, tunaimarisha na tunautetea muungano wetu uendelee kudumu milele na milele, ili vizazi vinavyokuja viukute muungano huu ukiwa salama na wenye mafanikio makubwa. Ziko nchi walijaribu muungano lakini walishindwa, hawakuweza kufika miaka hata 20, wengine hawakufika sio 60. Miaka 60 ni mingi sana, na sisi tuna imani kwamba tutaendelea. Kwa Tanzania sote tutasimama imara kutetea muungano wetu, tutasimama imara kuulinda muungano wetu, tutasimama imara kuhakikisha tunafanya mazuri yote ya kuhakikisha muungano wetu huu unaendelea kudumu kwa siku hadi siku, ili vizazi vinavyokuja waukute muungano huu na waweze kusoma historia na waweze kujifunza mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya muungano huu.